Habari yako jirani? Ah mzuri. Hai leo unashika umeboeka. Kwani kuna shida gani? Shida nimekuwa mgonjwa, nilikuwa natumia dawa. Lakini hiyo dawa imeisha. Na nimeokopa kuenda hospitali mambo ya corona inatisha. Ai, unajisikia kuhusu pigia penda? Penda? Hapa Penda Medical Center tunakujali wewe na usalama wako kila wakati. Na ndio maana katika kipindi hiki cha COVID-19 tunatoa huduma maalum na ya kitaalam na ya kawaida ya kimatibabu moja kwa moja ama kupitia kwenye simu. Kwa wale wagonjwa wasiohitaji kutembelea kituo chetu cha afya, tumezindua pigia penda, huduma ya kupata madawa kupitia simu na kuletea mahali ulipo. Nimekuwa nikitumia dawa lakini bahati mbaya dawa yangu imeisha. Usiteseke bure, you call, we treat. Pigia penda. Unapopigia penda, utaweza kuongea moja kwa moja na madaktari wetu kiurafiki ambao watakupatia huduma hewani, kujibu maswali yako na kukusaidia kupata njia nzuri ya kutibiwa. Huduma hii ni bure, bila malipo, isipokuwa tu airtime uliotumia kupiga simu. Mara tu mgonjwa anaamua kupelekewa madawa, penda wamejitolea kufikisha madawa kwa mgonjwa wa kulipa paka hapo mlangoni mwao ndani ya masaa mawili. Kupitia pigia penda, utapokea madawa moja kwa moja mpaka kwa mlango. Na hautasumbuka au kuhitajika kutoka kwako. Utakuwa umefanikisha social distancing wakati huu wa COVID-19. Hautakuwa umetangamana. Utakuwa umeokoa muda na gharama ya kusafiri kwenda na kurudi kwa kituo cha afya. Pata ushauri na maagizo ya matibabu pap. Usiteseke bure. Unatupigia, tunakutibu. Pigia penda 020-790-9045. Penda Medical Center. Unaweza kututegemea.